Rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wallace Karia bwana amezungumza mambo matatu ambayo yamegonga sana vichwa vya habari hasa kwenye tasnia ya michezo. Unajua yeye ndio rais wa shirikisho letu. Baada ya kuzungumza mambo hayo yamegeuka na kuwa mjadala mkubwa. Mambo matatu hayo tuko nayo hapa ndani ya Data Sports na ndio aliyotufanya mimi Alois Sagara na mwenzangu Hassan Sanam kuketi hapa kuja kukudadavulia kiundani zaidi na kukufahamisha na kukujuza nawe uweze kuhabarika zaidi. Lakini taarifa njema ambayo natamani kukujuza hivi sasa, sina habari mpya bali na kusisitiza bwana kutoka Yas kwa kushirikiana kwa uzuri kabisa na Data Sports wanakuletea ruta zenye kasi ya 5G, ruta ambayo unaweza kuipata kwa shilingi 2,500 na ukalipia kifurushi cha mwezi mmoja kuanzia shilingi 70,000. Hiki ni kifurushi cha chini kabisa. Kwa ukinunua ruta kwa shilingi 2,500 unalipia ruta hiyo kwa mwezi mmoja, lakini vipo vifurushi vya juu zaidi kulingana na matumizi yako. Unajua tunatofautiana kwenye matumizi bwana. Kuna mtu ambaye ana matumizi ya kawaida, kuna mtu ambaye ana matumizi makubwa, kuna watu ambao wana ofisi kubwa kama Data Sports, wanafanya kazi kwenye taasisi kubwa zaidi, hivyo wanahitaji kuwa na ruta ya 5G kutoka Yas. Tena ina uwezo wa kuunganisha watu zaidi ya 30. Imagine watu zaidi ya 30. Itakufaa zaidi wewe mtu ambaye unapenda kwenda na wakati. Sasa kama unapenda kwenda na wakati hasa kwenye hii tasnia ya habari na mawasiliano, basi unahitaji kuwa na ruta yenye kasi ya ajabu, kasi ya 5G, na hakuna ruta zaidi ya Yas ruta kutoka hapa Data Sports. Ukija hapa unaweza kujipatia ruta yako safi zaidi. Tunapatikana bwana hapa mitaa ya Ubungo External. Kwa ukifika hapo Ubungo External utajipatia ruta yako safi zaidi kutoka Yas. Hassan Saddam nimewajuza watu bwana. Unajua kitu special ambacho nimekipenda zaidi kutoka kwenye ruta za Yas ni kasi yake ya 5G, na kitu kingine ni yule uwezo wa kuunganisha watu zaidi ya 30. Unajua kitu kizuri wakijieleze utumii nguvu kubwa, akihitaji matangazo. Kwa hiyo cha msingi tuambie watu waepukane na foleni, maana Dar es Salaam kuna foleni. Waje external mapema sana mtu unajichukulia ruta yako yenye kasi ya 5G unaenda kuenjoy bwana. Sasa Hasani natamani sasa nimjuze zile yale mambo yetu matatu ambayo ameweza kuyazungumza rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wallace Karia. Kwanza kabisa alizungumza kuhusiana na kamati ya masaa 72 kusema kwamba bao ambalo lilifungwa na klabu ya Simba lilikuwa ni bao halali. Amezungumza ni upe mwenye mamlaka ya kuhalalisha bao linalofungwa kwenye mchezo. Tutakuja tuangazie hapo. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhusu matumizi ya VAR kwa maana video assistant referee kwenye ligi yetu ya Tanzania, na mweza kutaja miongoni mwa michezo ambayo itastahili walau hiyo vali kuja kutumika. Je, ina maana sawa sawa kwa sababu ziko timu 16. Je, kwa nini iwe mechi moja tu ambayo nakutanisha timu mbili? Lakini ya tatu kabisa yeye ametaja timu ambayo anaishabikia. Je, unatamani kujua rais wa shirikisho ambaye anaongoza mpira wetu yeye anashabikia timu gani? Tuko na stori zote hapa, tuna majibu yote. Tunaanza na ya kwanza Hassan Saddam kuhusu bao ambalo Simba walilipata kwenye mchezo dhidi ya Yanga, bao ambalo lilifungwa na Selemani Mwalimu. Mwamuzi kwa kushirikiana na kibendela wake wakasema kwamba Mwalimu alikuwa kwenye eneo la kuotea, hivyo haikupaswa kuwa bao na likakataliwa, na dakika 90 zikatamatika kwa suluhu ya bila kufungana. Kamati ya masaa 72 baada ya kukutana wakafanya review, mapitio ya mchezo mzima, wakaja kutambua kwamba mwamuzi wa mchezo ule alikosea kuja na maamuzi yale kwamba ya kukataa bao ambalo lilifungwa na Selemani Mwalimu, na kamati ikahalalisha kwamba lilikuwa ni bao halali la klabu ya Simba. Sasa wakati anafanywa mahojiano, rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wallace Karia akaulizwa inakuwaje? Je, ni nani mwenye mamlaka ya kuhalalisha bao? Majibu yake alisema mwenye mamlaka ya kuhalalisha bao ni mwamuzi wa mchezo. Yeye ndio final say, akisema yeye amemaliza kila kitu. Kwa hiyo walichokifanya bodi ya ligi walikosea. Kwa unajua nini Alois Sagara, kuna sheria ambazo zinamhukumu mwamuzi ndani ya dakika 90. Ndio. Yaani sheria zake zinasimama ndani ya dakika 90, lakini kwa baadhi ya matukio ndani ya dakika 90. Sawa. Kuna mengine ambao sasa yanakuja kuamuliwa nje. Yanakuja kuamuliwa nje. Hata swala la offside, yani mpaka leo hii bado naendelea kuwaza offside ilikuwaje wafungiwe, wakati yale nalo ni matukio ambayo yanaamuliwa ndani ya kiwanja na mwamuzi ndio mwenye mamlaka. Na ndio mwamuzi wa mwisho, sio mwamuzi, ndio mwamuzi mwenye mamlaka. Maamuzi yake yanapaswa kuheshimiwa ndani ya kiwanja.
kwa swala la mtu mwenye mamlaka kukubali goli, kama leo hii ya magoli yangekuwa yanakubalika baada ya mechi kwamba tunaenda kujiridhisha tunayakubali au tunayakataa, basi leo naamini mpira ungekuwa umekataa magoli mengi na ungekuwa umekubali magoli mengi. Maana yani baada ya dakika 90 kumalizika, kuna mchezo ukija kutazama mtu alifunga goli lake halali kabisa. Lakini muamuzi aliyokuwa anasimamia mchezo aliamuru labda ni offside au kuna incident yote ilitokea kiwanjani, hivyo alikuwa goli. Kama kungelikuwa kuna sheria kwenye zile sheria 17 ambazo zinauongoza mpira wa miguu, zinasema kwamba goli inabidi likubaliwe likishakataliwa, uamuzi ukifanyika, kamati ikija kukaa ikafanyika na majibu final say statement inachukua. Na ndio maana ukija kutazama magoli ya mezani ya wengi wanaopewa magoli ya mezani, ushindi wa mezani kusema ushindi ambao wanapewa magoli 3 na alama 3, muda mwingi ni matukio tofauti na hayamuhusishi muamuzi kiwanjani. Ndio. Yani pekee ambalo muamuzi anaweza kaamua kiwanjani ni endapo timu haitofika, zikahesabiwa dakika 20 kiwanjani, akaruhusiwa kupuliza kipenga huku na huku, akaashiria mpira umemalizika. Pale timu ambayo imefika itakabidhiwa alama 3 na mabao 3. Hilo naweza kusema ndio tukio pekee. Lakini goli limefungwa, limekataliwa, au goli limefungwa na limekubaliwa, wewe ukatoka nje ukalikataa, ni yani haipo kabisa. Kwanza ingekuwa hivyo hasa ni wangekuwa wanatengeneza mgogoro baina ya hizi timu na mkanganyiko. Kwa mfano scenario ambayo iko kitu ndicho kilitokea, na swali pia limebezi hapo kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Yanga kule visiwani Zanzibar. Kwa mfano kulikuwa kuna matukio mawili, bao la Selemani Mwalimu pamoja na incident ya Prince Dube kuoneshwa kwamba yuko kwenye eneo la kuotea akiwa kwenye harakati za kwenda kuonana na mlinda mlango wa klabu ya Simba Jibril Kasila kwenda kuona naye, pengine pia kuna probability kubwa ya Prince Dube kupata bao. Kwa mfano kamati ilisema lilikuwa ni bao halali, ina maana Simba walikuwa wana uhalali wa kupata alama 3. Vipi kuhusu incident ya Yanga ambayo pia wanasema Mwalimu alikosea kusema kwamba Dube alikuwa offside, mwamuzi alifanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi. Yanga licha kwamba hawakufunga, wangejitokeza mbele na wakasema tunahitaji alama 3 kwa mshambuliaji wetu Prince Dube, jinsi tunavyomjua ameshabaki na golikipa pale, ilikuwa ni lazima afunge bao. Kwa hiyo hapo linakuja kutengeneza mgogoro na mvutano mkali sana. Kwa unaona hicho alichokijibu rais ndio hicho ambacho Yanga wao nao walikuja baadaye wakaleta barua yao, kama unakumbuka, wakitaka kuuliza hii kamati ya masaa 72 ilitoa wapi mamlaka ya kuruhusu au kuandika kwamba bao lilikuwa halali la mchezo uliomalizika. Unaona kwamba uko sahihi. Leo ambaye anaongoza unaweza kusema tunasema bodi ya ligi iko ndani ya TFF, iko chini ya TFF, iko ndani ya TFF kwa sababu TFF ndio mkubwa. Maana ukisema rais yeye ndo anaongoza wote. Kwa ina maana leo naye rais unaona kabisa nakili kwamba hawakutakiwa, walifanya makosa kuamuru kwamba au kuzungumza au ina maana pale yani ina maana pale umekili au umehalalisha kwamba tayari lile goli lilofungwa lilikuwa goli halali. Kwa ina maana leo Simba wakisema tunalitaka lile goli kwa sababu wewe kamata ambao ndio unasimamiwa wana haki wakija kukudai kwamba tunalitaka goli letu kwa sababu kwenye barua yako uliandika umekiri. Yani leo hata ukisema kwamba kusema leo kuanzia leo tusikilize tena adhabu utakazokuwa unazitoa kwa sababu kuna adhabu umetoa hapa, tunataka tunufaike nayo, tupewe alama 3. Tunataka tupewe alama 3. Kwa alichokifanya rais hapa ni kitu sahihi na amezungumza na huenda kikaokoa, huenda kamati ili kosa wamelitazama. Sitarajii kuliona tena kwa sababu likijirudia tena kwa sababu hapa nafikiri huenda watakuwa wamejifunza na rais sasa anaongoza mpira amelizungumza kwa kina, naamini itakuwa ni alert sasa kwa kamati ya masaa 72 na alizungumza vizuri zaidi akasema kwamba pengine wangeishia tu pale kwamba mwamuzi alishindwa kutafsiri vizuri sheria 17 labda wakielezea na tukio jinsi lilivyokuwa, lakini sio kwenda beyond walichokifanya, kwenda kuvuka mipaka. Pale ni kama walivuka mipaka kinyume kabisa hata na kanuni au sheria 17 za soka zinavyoelekeza. Maana mimi sijawahi kuona ripoti inakuja na kuhalalisha kwamba ile lilikuwa ni bao ili mwamuzi wa mchezo alishautamatisha mchezo ikiwa ni suluhu ya bila kufungana. Hiyo ilikuwa ni jambo letu namba 1. Jambo namba 2 bwana Hasani ni kuhusiana na matumizi ya video assistant referee VAR kwenye ligi yetu.
wakati watu wanalia na viwanja kila uchwao viwanja vinafungiwa, hasa viwanja vya mikoani ambako ndiko timu nyingi zinakopatikana. Tukija hapa Dar es Salaam ambako hakuna shida nyingi sana au shida kubwa ya viwanja, timu nyingi ni timu chache ambazo ziko Dar es Salaam na zinahesabika. Uko na Young Africans, uko na Simba, uko na JKT Tanzania, uko na Azam FC, uko na KMC. Hizo ni timu 5. Sasa kwenye timu 16, timu 11 ziko nje ya Dar es Salaam. Huko sasa ndiko kwenye shida ya viwanja. Rais anazungumzia kuhusiana na matumizi ya VAR. Anasema kwamba VAR inaweza kutumika, lakini kwenye mchezo wa Simba na Yanga. Mimi pale nikatoka na kitu kimoja kwamba, na kitu ambacho mimi siku zote napingana nacho, haiwezekani Simba na Yanga wawe treated special zaidi, wapewe mahitaji ambayo yanawafavor wao, ile hali hizi timu nyingine 12 timu 14 ziwe treated kawaida. Kwa mfano, anasema kwenye VAR inaweza kutumika, lakini kwenye mechi ya Simba na Yanga, kumaanisha kwamba alama 3 za Yanga, alama 3 za Simba wanazozipambania kwenye mchezo zina thamani kubwa sana kuliko alama za timu nyingine. Sio, unaelewa? Mimi kwa kauli kama ile niliondoka na kitu kama hicho, kwamba alama 3 ambazo wanazipambania Simba na Yanga kwenye mchezo wao wanapokutana zina thamani kubwa. Sikatai kwamba mchezo wa Simba na Yanga wanapokutana ni mchezo ambao wanatutangaza sana duniani, sipingani na hilo, lakini mazingira yanayotengenezwa kwao ni kama wanafanyiwa favoritism hivi, ni kama wanafanyiwa upendeleo. Alois Sagara, ni kuulize, miongoni gani mwa mechi ukiachana Simba na Yanga ambayo leo kutumia waamuzi zaidi ya 6? Haijawahi. Ni scenario ya tunacheza na hatuchezi. Ilipokuja kucheza mwezi wa 6, waamuzi walitoka nchini Misri. Nasema waamuzi 6, achana waamuzi. Ndio wale walikadi nyuma ya magoli Hassan. Ilikuwa kuna dabi hapa katikati ya Simba na Yanga, ilitumia waamuzi kabla hata kuleta hawa nje, ilitumia waamuzi 6 hapa ndani, kwa hapa ndani ya ligi. Kwa hiyo ukizungumza Simba na Yanga, umesema vizuri, ndo picha ya mpira wa Tanzania. Yaani unapoizungumza ligi yetu, picha yake kubwa ni Simba na Yanga. Okay. Na nafikiri nimekuwa karibu baadhi ni nchi chache pekee ambazo hazina zile timu kuu mbili. Ni chache sana. Wengi unakuta wanaodominate ligi ni baadhi unakuta ni watu wawili. Ukiachana na England ambao tayari ufalme wao ni mtu mmoja, lakini ufalme hauna mtu rasmi. Soka nchini Uingereza haina mwenyewe yoyote ambaye yuko vizuri. Lakini ukirudi Hispania, ukirudi Ufaransa, ukirudi kwenye hizo ligi nyingi zilizobaki, unakuta kuna wale wawili ambao wamechukua ligi mara nyingi sana. Wao wanabadilishana tu, ni wao wawili. The same kwa Tanzania ni Simba na Yanga. Alichokizungumza kama tu waliwahi kukodi mpaka waamuzi kutoka nje kwenda waje kuchezesha hii mechi. Inawezekani maamuzi sahihi ya kuleta VAR ambayo inaweza kusaidia. Tuliwahi kuzungumza hapa, tukazungumza tu gharama ya kufanya installation yake tu. Gharama yake ni kubwa. Gharama ni kubwa ambayo naamini hata shirikisho lenyewe kama linafanya, ambalo ni TFF inafanya, itagharimu pesa nyingi sana. Ukisema uiweke kwa Simba na Yanga, ndio maana kuna siku leo kusema, je, pointi za Simba na Yanga ni za muhimu mno kuliko wale wengine wanapocheza. Unaweza kusema kwa kauli ya rais aliyotumia hapa, inaweza kuwa vizuri wao wakiwa wanacheza wawili, kwa sababu wale pointi ni za kwa wawili, inawezekana vyema zaidi ikatumika VAR. Inawezekana kuna kitu kingine inaweza kupunguza hasa makosa ya kibinadamu ambayo tunazungumza kwa upande wa waamuzi. Hii leo kauli yake ya kwanza ni kuhusu goli halali ambalo Simba walilifunga na kamati ikaje ikasema ni goli halali. Tunakuja kuzungumza offside ya Prince Dube ambayo nayo iliangamriwa hivyo. Endapo kungekuwa na VAR, kungekuwa kuna kitu kingine cha ziada ambacho ingelikiongeza. Leo tusingekaa kuyazungumza haya. Endapo ungekuwa kuna VAR kwenye mchezo wa tarehe moja, hatungeweza pia kukaa, maana hata huko EPL Ulaya inakotumika kuna baadhi ya ligi wameshapiga hadi kura ya kutokutumia VAR. Naamini makosa leo tumekaa tunazungumza mpaka tunakaa kuna waamuzi wanafungiwa, wengine wanarudishwa kwenye orodha seti na nini. Kwa tunazungumza mambo yamekuwa mengi, na kwa nini mechi nyingi za Simba na Yanga ndo zimekuwa na waamuzi wengi wanafungiwa kupitia hizi mechi za Simba na Yanga. Hichi ndio ambacho tunakiona kwa rais, kama anakuambia bora tuweke VAR kwenye mechi moja ya Simba na Yanga, ni sign zikapunguza baadhi ya vitu. Leo hii unazungumza mwenye mkuu, unamzungumza Ali Miope, Saidi Mrope. Kuna waamuzi wengi
wengi wamefungiwa kwa sababu ya kuchezesha mechi za Simba na Yanga. Yes. Kwa huenda alichokizungumza rais ni kizuri na kinaweza kufanywa kazi, kwa sababu kuweka Benjamin Mkapa sio gharama kubwa, kwa sababu tayari uwezekano upo. Lakini sasa inapokuja kwenda mikoani, hapo ndio kuna shida. Leo kama kuna kiwanja ndani ya msimu kimefungiwa mara 3, leo hii bado kuna viwanja haviruhusu tu kuiweka hiyo VAR. Kwa itakuwa bado ni gharama kubwa, itakuwa ni kazi kubwa nyingine ambayo tunaifanya. Kwa kauli ya rais hapo unaweza ukaelewa kitu ambacho anakimaanisha, kwamba Simba na Yanga ndio wana nguvu zaidi katika mpira wetu wa Tanzania. Sasa mimi iko kitu Hasani, mimi ndio sitaki kabisa kukubaliana nacho kwamba Simba na Yanga ndio wenye nguvu. Nikiangalia zile kanuni za bodi ya ligi ambazo inaiendesha ligi yetu ya Tanzania, sijaona kwamba kuna sheria ambazo zimetengwa kwa ajili ya Simba na Yanga. Siku zikija zimeainishwa kabisa kwamba hizi sheria ni kwa ajili ya Simba na Yanga, kuwatreat Simba na Yanga, na hizi ni kwa ajili ya kutreat timu nyingine zote 14 zilizosalia kwenye ligi. Mimi nitawaelewa, kwa sababu zitakuwa zimeeleza wazi kwamba huyu Simba na Yanga wanapaswa kufanya 1 2 3, wakikiuka kanuni zao hizi zitafanya kuwa hukumu. Lakini as long as tumeshaweka kwenye mwamvuli mmoja, wote wanapaswa kuwa treated sawa na sheria na kanuni zilizopo ambazo zinawaongoza. Sasa hiki kitu mimi Hasani ndicho ambacho nakipinga. Yani sitaki kuwaona. Yani ukiachana hizo sababu zote, mimi nakubaliana na wewe, ndio Simba na Yanga ndio wanaouza ligi yetu, ndio timu tajika sana hapa nchini Tanzania, hata kimataifa wamekuwa wakituwakilisha vizuri zaidi. Lakini unapokuja kwenye issue ya sheria na kanuni kuzingatiwa, hupasi kumwangalia huyu ni Simba, hupasi kumwangalia huyu ni Yanga. Wanasema msumeno lazima ukate huku na huku. Sasa ukija ukakatia upande mmoja kwa hizi timu zingine, alafu upande wa pili ukija kwa Simba na Yanga unageuza ambako hakuna makali zaidi, unakuwa ni upendeleo. Ndio tunasema favoritism. Kuna timu itashuka daraja, haikustahili kushuka. Kuna ubingwa ambao atauchukua Simba, Yanga kwa kupendelewa na kustahili kuwa bingwa. Alisi, nataka nikwambie tumesoma shule, sote tukivaa uniform wa tunafanana. Lakini kuna baadhi wanapendelewa kwenye shule hii ambayo sheria ni moja, kuna ambao bado sheria inawafavor na kuna wengine na wakandamiza. Sasa inakuwa ni mindset. Hizo zinakuwa ni mindset. Tuachane na hiyo, tutazunguka sana Hassan. Twende kwenye pointi ya mwisho bwana. Rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania, Wallace Karia, pia ameweka wazi yeye ni shabiki wa timu gani. Haya nayo. Wewe unaweza kuhisi yeye ni shabiki wa timu gani kabla sijamwambia mtazamaji hapa? Haya bana, yeye alisema ni Coastal. Coastal Union kwa sababu anatoka Coast. Wewe hata kama unamwambia usitaki, unataka niseme timu gani? Mtazamaji bwana, pengine wewe una timu yako ambayo unaifahamu na unajua kwamba ni shabiki wa timu fulani, ila rais wa soka nchini Tanzania, Wallace Karia, amesema kuwa yeye ni shabiki wa Coastal Union. Wanamangush, yeye ndio shabiki wa Coastal. Yeye pia anatokea mkoani Tanga, kwa hiyo timu ya nyumbani kwao huko. Kwa hiyo jana aliweka wazi ya kuwa yeye ni shabiki kindakindaki wa Coastal Union. Kuna kitu nimpe tu mtu kwa faida ya mtazamaji wa Data Sports, hata sisi wapenzi wa soka, hamna mtu ambaye yupo kwenye mpira, kwenye ngazi ya mpira. Wewe pia una timu yako. Subiri. Hamna mtu ambaye yupo kwenye ngazi ya mpira wa Tanzania. Tuseme tasnia ya mpira. Tasnia. Mimi nazungumza ligi ambayo anaongoza rais, anaongoza shirikisho na anaongoza rais. Hajatoka kwenye hivi vilabu vyetu vya Tanzania. Kama hujatoka kwenye vilabu amekutoa wapi? Asi ndo Coastal? Au unataka yani nataka sasa nizungumze hapo kwamba leo rais anahukumiwa kwamba ni shabiki wa klabu nyingine, ukiachana na wanasema wengi wanasema ni shabiki wa klabu ya Simba wengi, ila yeye anasema ni Coast. Ninachotaka nikuambie kitu kimoja ambacho nimesema kwa faida ya mtazamaji na wapenzi wa soka wote. Hakuna yoyote unayemuona pala amekaa kwenye ngazi ya uongozi wa TFF pasina kuwa ametoka kwenye vilabu mbalimbali nchini Tanzania. Kwani ni dhambi? Sio dhambi. Sasa watu wasije wakamhukumu. Leo rais akifanya chochote watakwambia kuna upande unapendelewa, kuna upande mwingine unafanyaje, unakandamizwa. Wengi wakimsukumia mawe kwamba ni shabiki wa timu fulani, kwamba maamuzi anayofanya muda mwingine yanapendelea upande mmoja na kuumiza upande wa pili, kwamba ana favor yeye ni Simba. Lakini leo kakiri kwamba ile bana ni Coastal Union. Mimi pia nina timu, lakini mimi timu yangu ni Manchester United pamoja na Biashara United Mara bwana. Tushajishukia zetu daraja saa hizi, hatujulikana tuko wapi. Wewe timu gani? Tutapanda mwakani. Kagera Sugar. Tutapanda inshallah. Huyu ni Hassan Sadam bwana. Kagera Sugar, Biashara United Mara bwana. Tulikuwa na
Mr. Pako ndiye aliweza kutufanya mimi na Mr. Hasani kuonekana vizuri zaidi, tukizungumzia mambo matatu ambayo ameyazungumza rais wa soka nchini Tanzania Wallace Karia wakati akifanywa mahojiano na moja ya chombo cha habari hapa nchini. Ameweza kuzungumzia mambo ya waamuzi kuhalalisha bao na Selemani Mwalimu kwa maana ya kamati ya masaa 72. Amezungumzia swala la VAR kwenye ligi yetu, lakini pia amezungumza kwa yeye ni shabiki wa Coastal Union na sio timu nyingine ambayo wao umekuwa ukifahamu kwamba anaishabikia hiyo timu. Amekataa, amesema yeye ni shabiki wa Wanamangush Coastal Union. Langu jina ni Aloysi Sagara, nilikuwa na Hassan Salam. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.